jina la Yesu nakata kila virus, kwa jina la Yesu nakata kila virus, nakata kila virus, nakata kwa jina la Yesu Kristo, in the mighty name of Jesus. Kwa ajili ya Roso ukamuonekanie, ukamshindanie Jehova Jire, naombea Roso kwa jina la Yesu mahali yako Jehova Jire. Sickness, it's not a portion in the mighty name of Jesus. Na kuomba Yesu, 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 shakala baba kai lai tai kai pai lo tika la kai tai lai pai ta kala kai o li bala baba o baba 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 o baba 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 lai tai kapala kai lai tai kapala kai lo tai lai kapala kai mai tai lai kapala kai o bala baro ja bala o bala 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 o bala bala jale rosa ta kufa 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 rosa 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 in the name of Jesus. Thank you Jesus. Lais gailikai pata la kai daika katika jina la Yesu la pala kai takai katika jina la Yesu lei ko balaka la kai ngai ngai pa le balaka lai tapalaka lai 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 tumekumbuka jao. Yes, we thank you Jesus in the name of Jesus Christ. Amebarikiwa anaitafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anaitafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anatafuta uso wake Mungu Baba. Amebarikiwa anatafuta uso wake Mungu Baba. Nasema uso wake Mungu Baba. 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 Unasaili Yesu. Uso wake Mungu Baba. Tukuone uso wako. Tukuone Jehova Jire. Laika balaka. Latika lapa. Lite balaga. Sheka babalaga. Lita bai. Laita ipagai. Letish la baladai. Lita ikabalakai. Libalagai. Oh bala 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 bala. Oh bala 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 bala. Jehova Jire, wasaidie, wakomboe, in the mighty name of Jesus. Yes, fungua ya jada Jehova. Yes, Mungu, usikatuache moyo. Yes, senda Jehova. Yes, Yesu Mungu. Yes, Mungu, kata ndaka katika maisha yangu. Yes, ndaka katika maisha yangu. Yes, niongoze Jehova. Yes, ajali. Yes, kaniapo sana. Tuongoze Baba. Ajali Jehova. Tuongoze Jehova. Ongoza hii familia. Nakemea katika jina la Yesu. Yes. Hata wanatupangia kifo. Yes. Kifo baba. Yes. Wamalize rasi. Yes. Wamalize saima. Nakemea maroza. Yes. Hazina mamlaka. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tenda baba. Tenda Jehova. Katika jina la Yesu. Lai. Lai dai gai baba lai. Yes shai. Yes li dai li lai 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 lai. Enda jamaa, kuna nguvu za Mungu. Yes, kuna nguvu za Mungu bali hapa. Amen. Kuna nguvu za Mungu bali hapa. Yes, kuna nguvu za Mungu bali hapa. Kuna nguvu za Mungu bali hapa. Shakalabai. Yes, kuna nguvu za Mungu bali hapa. Kuna utukufu wa Mungu bali hapa. Amen. Yes, tenda Yesu. Yes, tenda Baba. Yes, tenda Jehova. Kuna malaika hapa. Amen. Oh my God, susha malaika yako. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Tenda na familia yangu. Tenda Baba Jehova. Yes, yes. Mtume, nani, Angel Monica.
Kuna malaika hapa. Kuna malaika hapa. Kuna malaika hapa. Malaika! Kuna malaika hapa. Amen, amen. Malaika! Yes, malaika. Nimesikia wito wenu. Na singechelewa kufika. Amen. Tunashukuru sana kwa kufika. Ni maombi tunahitaji na tuweze kuwa very strong, kwa sababu last time venye ulikuja uliniambia ulinatia ujumbe ya ajali. Niyo kitu imekuwa ikinikula polepole, so nikuwa tu bado hadi ndo kwa maana nimeita Pastor Ken aweze kunisaidia kwa maombi. Usikuwe na shida, na nilikuambia usiogope. Yes. Hata mimi Pastor Ken kufika hapa, yes, nilijua. Amen. Niliingia ndani yake na nikamzungumzia. Amen. Nikamwambia akuje. Amen. Hili akuongeza imani. Amen, amen. Yes, nilikuwa na feel like niko peke yangu. Alafu najua huko nimekamna cameraman na cameraman pia, huko cameraman wetu anahitaji pia maombi. Sasa hii like ikifika usiku hizi vitu zinaniandama, unapata like zinamnyonga nyonga. Like ana nyongo todi na shindo, sasa rada ni gani na kula kula tu mdomo. Pia cameraman inafaa jitie kwa maombi. Amen. Na kuwa na imani. Musa, unasikia Musa? Akuwa na imani. Naamini kwamba Mungu anatenda. Amen. Pastor Kerry vile amekuja hapa. Amen. Si hata amekuja tu. Mungu anamtuma. Amekuja sababu Mungu amemtuma. Amen. Na kupitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Yes. Hataweza. Amen. Hakuna kitu kitamshinda. Amen, amen. Kwa sababu mimi, yes, sikwangi na wewe kila wakati. Amen. Kwa kila jambo. Amen. Ni roho tu. Siwezi jitokeleza kila mahali. Yes. Ndio maana nimesema Pastor Ken ako karibu na wewe. Amen. Usiponiona unaona Pastor Ken. Ndio imani inazidi. Ndio kuwa na imani na nguvu. Amen. Niamini kwamba Mungu anakupenda. Amen. Na uko tayari kukufanyia kila jambo. Amen, amen. Na uko tayari kuangamiza hao maadui. Amen. Pastor Ken. Yes. Mwenyezi Mungu amekutuma. Yes. Na kila jambo ukiona Mungu amekuita mahali. Yes. Usilalamike. Yes. Amini kwa Mwenyezi Mungu. Ni Mungu ameweza kupea uwezo wa kuona. Yes. Mungu ndiye ameweza kupea uwezo wa kuombea ugonjwa. Yes. Amen. Mungu ndiye ameweza kupea uwezo wa kuponya mwanadamu yeyote. Yes. Kwa na imani. Mm-hmm. Uliweza kusaidia Dangulo. Ukasaidia binadamu yote anayehitaji usaidizi. Amen. Bwana Simon, ushindwe. Kuwa na imani na ujitie nguvu. Amen. Uwepo wako na nguvu zako kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yes. Dada yake Rose ataweza kupona. Amen. Mekuja hapa ili muweze kukemea hiyo ajali. Yes. Ya Nakuru. Sababu naona hiyo ajali inafanya nakasirika mno. Utakapoomba na yeye mkemee, umpatie uelekezo, kwa sababu mimi si kila wakati nitakuwa na yeye nikimwambia, hila Roho Mtakatifu atakuongoza wewe umuelekeze. Yes. Sababu vile alisikia kuhusu ya ajali, moyo wake ukaanza kutetemeka. Ukaanza kusema, ajali huwa zinafanyika kwa hii yangu, naona tu ikifanyika. Ndio maana nasema uzidi kumwelekeza, nimwambie kwamba Mwenyezi Mungu anaweza na kuna kitu inaweza mshinda yeye. Mujitie nguvu. Amen. Muamini na mkemee hiyo ajali. Amen.
Amen. Msikuwe na uoga wowote. Nguvu za Mwenyezi Mungu zinaweza boromosha hata mlima. Nguvu za Mwenyezi Mungu zinaweza aibisha maadui. Zinaweza ua wanaokupangia mabaya. Waamini, waamini kwamba unatembea na nguvu za Mwenyezi Mungu. Amini kwamba Mwenyezi Mungu anaponya. Usikuwa na shaka na usikuwa na roho ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu amekuacha. Jitie nguvu. Amen. Pastor Ken vile amefika. Yes. Na juu uko na nguvu. Yes. Na moyo wako sasa umeanza kutulia. Ya ni kweli. Umekuwa na nguvu ni umeamini kwamba Mungu anasikia maombi yako. Yes. Kwa jambo lolote Mungu ana sababu. Amen. Na Mungu hawezi acha mwanadamu anayemwamini. Yes. Alafu pia huyu cameraman ako na homa homa kidogo na pia flu huku maji climate yako imemlemea. So pia ningetaka like mnamwombea pia nani apate kupona ndo nikaenda huko na yeye. Hizi mavitu pia zisimfuatefuate pia. Pia tena anaweza kwa nani kwa ndoto kwa ana usiku tena amelala. Ananyongwa nyongwa. Sasa I think ni venye vitu zinaniandama juu yeye. Yeye anaona ngani kama yuko prayerful sana. Sasa nataka mweke ile roho ya kuwa prayerful. Pia yako anasaidia kwa maombi. Your cameraman hayuko strong kwa maombi. Kitu yenye anakosa ni imani. Yes. Alafu ni mtu wa kuchoka haraka kwenye maombi. Haamini kwamba Mungu anaweza tenda. Mimi kitu naweza mwambia, anapokuona ukiomba, ukiabudu Mwenyezi Mungu, ajiunge pamoja na wewe. Sikia cameraman. Asibaki akilala. Akiendelea kulala vile walifanyia Rose, hivyo hivyo watamfanyia yeye. Na utie nguvu. Kwa sababu wewe ni muombezi na unaamini kwamba Mungu anatenda. Umtie nguvu. Na umpatie imani kwamba atapona. Amen. Hiyo ni homa tu na mabadiliko ya nchi. Nashukuru. Mjitie nguvu. Yes. Na muamini kwamba Mungu anaweza. Amen. Na muamini kwamba yes, Mungu anapona. Amen. Amen. Alafu Rose anaendelea aje juu saa hii? Sijaenda huko na fana naendelea kupanga panga venye nitaenda huko sasa. Rose baada amepooza. Mamako ndiye anajikaza tu lakini ni mgonjwa pia. Majirani wanamshughulikia na kwa imani atakuwa sawa ukifika. Amen. Kiwapo chako na maombi yako. Amen. Na Pastor Ken atapofika pale. Amen. Mjiongoze. Na mfike mahali pale, anaweza hata kukula mwenyewe. Kwa sasa, Rose anakulishwa. Amen. Na ni jambo yenye inanikasirisha sana. Jitie nguvu, amini kwamba Mungu atakuongoza. Yes. Na anakupenda sana. Yes. Hata acha uhangaike. Yes. Ipo siku, utaweza kumaliza huyu Miami. Yes. Amen, amen, amen. Hakuna nguvu za giza. Amen. Zinazoshinda Mwenyezi Mungu. Amen. Mungu akisema ziondoke, zitaondoka. Na ukiamini kwamba Mungu anaweza, kwa hakika anaweza. Amen. Na ni Mungu wa kuabudiwa. Amen. Kila siku, kila wakati na kila sekunde. Amen. Alafu niko na request nyingine. Sasa hivi venye nani pasta venye alifika, aliweza kuniambia ako na connection ya Chisaka. Si ni kweli pastor? Mm. So sijui kama anaweza nipeleka Nairobi ni kabla niende Kakamega, niende nikutane na Chisaka nijue hiyo dawa inanunuliwa wapi. Yaani like niongee na yeye juu hapa Nairobi ni karibu tu. Nakuru na Nairobi pastor ananiambia ni saa mbili tu kuenda na kurudi tena saa mbili. So yini. So naweza enda nimuone nione Chisaka tuongee ndo nikaenda kwa nyumba. Ni kurudi home niende kama nimejipanga kana naenda hiyo dawa direct. Ama si sawa? Ni sawa ama si sawa? Ni sawa.
lakini ujue kwa siku 14 siku 14 inafukua mokuwa dadako Rose. Kwa sasa tia imani. Amen. Kuwa na nguvu. Tafuta dawa. Yes. Ukishafikia Chisaka usienda kulala huko. Niende kama nimerudi. Enda. Ongea na yeye. Rudi. Ninapiga hesabu ni nikienda nipande tu gari kutoka sasa nikitoka Nakuru nikifikia Chisaka Nairobi. Nipande tu gari kama nimefululiza mpaka nyumbani. Hiyo pita kuwa sawa. Yeah. Usikawie kwa sababu saa hii siku zinahesabika. Na utapoteza dada yako Rose. Uendelee kuwa na imani. Na ukienda kwa Chisaka, usichanganyikiwe. Sababu pia wanaweza ingilia Chisaka. Akuwe Chisaka fake. Akuwe Chisaka fake. Na waweze kukudanganya ulale kwa siku mbili. Na hiyo watakuwa na kuvunja imani. Kama Pastor Kenya anaenda na wewe, mtaongozana. Kwa sababu Mungu amempa nguvu za kuona kila jambo. Amempa nguvu za kuponya kila magonjwa. Na amempa nguvu za kuona nguvu za kiiza kwa mtu yoyote. So kama ataweza kwenda na wewe, muongozane. Itakuwa sawa. Yes, na mimi alipopote nipo. Hata usiponiona niko na wewe. Amen, amen, amen. Sitakuacha. Amen. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, God. Asante, yes. Amen, amen, amen. We give all the glory. Amen. Thank you, Jesus. Sasa, Pastor, hivyo ndo kuko sasa. Yes. Na kinafaa niende nyumbani within 14 days Rose atakuwa amekufa. Kama sitampea dawa. Sana fa niende tarudi na wewe Nairobi. Yes. Na ni twende tuone Chisaka. Yes. Yaani anajua Chisaka kuna time alikuwa pia mgonjwa. Yes. Mwili wake kataniela. So ni consure anajua ni dawa gani, unaona? Jale hadi Angel venye alikuwa hapa the other time aliniambia yeye aku direct kwa hiyo mtu mwenye alipea na antidote anipe antidote na asinipe tu antidote anipe antidote nega, na neutral unaona juu tayari Rose ameshamu inject na nani na antidote positive unaona so mimi tu maombi yako tu hiyo safari na everything tu unaona so guys we are continuing bado tuko tu hapa niko na Pastor Ken kama unamuona for the first time anaitwa Pastor Ken. Pastor Ken kwa watu wenye nakuona kwa mara ya kwanza just say hi. Hello. Hi. Yeah, Mungu awabariki sana. Yeah, hii kazi sio rahisi. Hii kazi ya Mungu inahitaji mtu ambaye ameteolewa kwa hii kazi. Na ninashukuru Mungu tutashinda kila majaribu. Yaani ninaamini ya kwamba Mungu atatupigania na Mungu na atatuonekania. Ya ningependa tu kukuambia tu mahali popote umelemewa na unahitaji maombi unaweza pata namba yangu kwa YouTube channel yangu. Kwanza unisaidie hapo ku subscribe, make sure muka subscribe kwa jina la Yesu Kristo. And ukitaji maombi ingia tu hapo tu kwa Pastor Ken YouTube channel ya nitakutumia link. Yes, na pia kama utapata utafute namba yangu kwa Simon alafu andika tu comment section. Yes. Nipe namba ya pastor. Yeah, nipe na namba ya pastor na utapewa na nitakusaidia na hizo shida zitaisha. Kama ninaona mama fulani ameingiwa na maroho ya mapepo kwa bwana yake anataka kutolewa ndani ya ndoa huyo mume wake akalete mwanamke mwingine lakini huyu mama ako na mimba. Ya so Mungu akamsaidie na Mungu na akamuonekanie kwa jina la Yesu Kristo. Yaani na pia ninaposema hivi mjue ya kwamba Mungu anafanya kazi
Ambia team service. By the way, kama yes, kuna wale wenye wanafanya unajua ni testimony. Unajua mimi nasema ngapia we preach through testimony. Yes. Kuna sisi by the way kama uko team service, make effort pia unaweza ingia team service. So kuna service, Pastor Ken alikuja ka host, ndio? Yeah. Kuja kaust hiyo service akafanya preaching. Kuna huyu mama alikuja akamwambia niaje, mimi niko na hii shida na saa hii alikuwa admitted, naona mtoto wake alizaa na jamani. Oh my God, oh my Jesus. Kuna Mungu ambaye anafanya kazi. Na hata wewe hiyo shida yako ni dogo sana mbele ya Mungu. Sana. Dogo sana hivi. Kama mimi hata sikuwa najua ndapata Chris nimempata. Oh, oh my God. Yes. So tuamini tu Mungu. Kuna mama fulani ambaye alinipigia simu kutoka huko Iraq. Lakini huyo mama pia alikuwa anapitia shida. Na sababu mimi niko na macho ya kiroho, mimi ni nabii, I'm a prophet, na ninaona. Nikamwambia huyo mama, pesa yako haujalipwa for 4 months. Akaniambia ukweli prophet. Akaanza kulia, Mungu amemwonekania. Lakini nikaambiwa huyu mama anahitaji maombi sababu mtoto wake ako kwa theater room sahiyo. Ako kwa theater room. Amejaribu kupigia kila pastors. Sijui mbona hawakukuwa wanataka kumsaidia. Wakati nilishika simu ya huyo mama, nikamwambia mama, mtoto wako ninamuona kwa theater room. Lakini huyu mtoto wako ninaona kama roho yake imeshaenda. Sababu show pamoja na dada wa huyu mtoto wako wako nje wanangoja jibu. Kumbe madaktari wako pale wakashindwa kitu ya kuambia nani shosho. Kumbe roho ya huyu mtoto ilishaenda mpaka vile hiyo mashini ilisetiwa. Hiyo mashini